serikali ya Kenya Kwanza, hakuna matajiri ambao watakuwa wanashikana waende waone rais, alafu sheria iundwe katika bunge la kitaifa, ile ambayo inawafaidi wao wenyewe. Wenye watatoa maoni ya sheria ambayo itaundwa ni wananchi wa Kenya peke yao. Na tunaenda kuangalia zile sheria ambazo zilipitishwa wakati wa handshake government, sheria ambayo haimfaidi mwananchi wa kawaida. We are going to reverse those laws and make them paramount so that we can continue to benefit the people who live below the bottom of the pyramid. Hiyo tunataka kufanya zaidi. Ya muhimu zaidi wapi ya nani? Sisi tunataka nyinyi mpigie kura William Ruto 98%. Hao kura wa Azimio wamekuja na kuleta watu ambao wanatafuta kura na wanajiita independent. Mtu independent maana yake inamaanisha shetani akikuja anamkaribisha. Yesu pia akikuja anamkaribisha. Na wanataka wasanifanye hiyo kura kidogo kidogo hiyo kidogo kidogo hiyo ndio watuibie sisi, waseme hata hao wale wa independent pia walipata kura kutoka sehemu hiyo.